Mpenzi na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unaye nifuatilia kupitia chaneli hii ya Famasi yetu, binafsi ni kushukuru kwa sababu umekuwa mmoja kati ya watu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii ya Famasi yetu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Ni kuombe uweze kufuatana nami ili kwamba uweze kupata kile kitu ambacho tulichokuandalia siku hii ya leo. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, leo nimekuandalia unaye nifuatilia kupitia chaneli hii ya Famasi yetu. Binafsi ni kushukuru kwa sababu umekuwa mmoja kati ya watu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii ya Famasi yetu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Ni kuombe uweze kufuatana nami ili kwamba uweze kupata kile kitu ambacho tulichokuandalia siku hii ya leo. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, leo nimekuandalia mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unaye nifuatilia kupitia chaneli hii ya Famasi yetu. Binafsi ni kushukuru kwa sababu umekuwa mmoja kati ya watu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii ya Famasi yetu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Ni kuombe uweze kufuatana nami ili kwamba uweze kupata kile kitu ambacho tulichokuandalia siku hii ya leo. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, leo nimekuandalia madhara ya kupiga punyeto na tiba yake. Leo nitazungumzia juu ya watu ambao wanaojichua, hasa wanaume, lakini pia nitazungumzia wanawake, na sitaishia kwenye kuzungumza tu, bali nitakupa na namna ambavyo ninavyoweza kukusaidia. Ni kuombe ufuatane nami ili kwamba uweze kupata elimu, lakini pia uweze kupata msaada wa kiafya. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kundi kubwa la wanaume na wanawake, naomba kwanza nianze kuzungumza na wanaume. Kundi kubwa la wanaume wamepungukiwa uwezo wa tendo la ndoa kutokana na kitendo cha kupiga punyeto. Madhara haya ni pamoja na kuwahi kufika kileleni, kushindwa kurudia tendo na jogoo kuwa legelege. Sasa kwenye video yetu hii ya leo nitaeleza kwa kina zaidi na tatizo hili la kupiga punyeto na huduma ambayo nayoweza kukusaidia. Sasa ni kuombe tu fuatana nami ili kwamba uweze kunufaika. Ni kuombe kwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu hizi au channel yetu hii ya Famasi yetu, ni kuombe basi ufanye jambo la upendo, jambo la ungwana, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako. Sasa naomba nianze moja kwa moja kuzungumzia punyeto ni nini. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, punyeto ni tendo la mtu la kuamsha hisia za mapenzi au msisimko ambao unampelekea mtu huyu kufikia kilele cha kujimalizia tamaa zake yeye mwenyewe bila kufanya tendo halisi, na hutumia fikra zake katika picha za zinazoitwa za ngono au picha zote zinazoweza kulifanikisha tendo hilo, kama vile movie na mambo mengine yanofanana kama hayo. Na kilele cha haya yote inafikia mahali anajimaliza au anajimalizia tamaa zake yeye mwenyewe. Na nimekuwa nikiona baadhi ya watu wakipingana wao kwa wao katika swala zima la kupiga punyeto. Ni kwamba wako wanaotetea kutokana na elimu yao, na wanasema kwa ujasiri mkubwa kwamba
Kupiga punyeto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Ina maana katika maisha ya mwanadamu upigaji punyeto inaelezwa ni kama tendo la lazima mpaka inafikia mahali wanasema ni sehemu ya maisha. Yaani maisha ya mwanadamu. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, naomba nizungumzie sasa ukubwa wa tatizo kwa vijana. Nizungumzie ukubwa wa tatizo kwa vijana. Nimekuwa nikipata kesi nyingi sana juu ya madhara yatokanayo na punyeto. Ni kwamba 60% ya vijana wenye umri kuanzia miaka 15 hadi 30 wameathirika na tatizo hili, na inakuwa ngumu kujinasua kutoka kwenye hili janga. Na kama wewe ni mmoja wapo na ulikuwa ukitafuta kwa muda mrefu ufanye nini ili uachane na tabia ya kupiga punyeto, basi ni kuombe uendelee kufuatana nami ili kwamba uweze kupata kila ambacho tumekuandalia. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, madhara ya upigaji punyeto kwa wanaume ndio ambayo nimeanza nayo kuyazungumzia, lakini baada ya hapo nitakuwa nikizungumzia punyeto kwa upande wa wanawake. Haya ndio baadhi ya madhara ya kimwili ambayo yanateketezwa au yanaweza kumpata mtu yule ambaye anayefanya kitendo hicho cha kujichua kumradhi. Sasa jambo la kwanza au pointi ya kwanza ni kwamba punyeto inaua nguvu za kiume. Punyeto inaua nguvu za kiume. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, upigaji wa punyeto unaweza kusababisha upungufu wa nguvu za kiume. Kwa kipindi unapiga punyeto, jua ile mishipa unayofanya uume usimame unakuwa unaichua na uume unakuwa umesimama kwa muda mrefu. Sasa ikitokea ukawa unafanya hivi kila siku, ile mishipa inalegea na uume unakuwa unakosa nguvu, lakini pia hata ukisimama hauwezi kuwa imara, hauwezi kuwa strong, unakuwa kama umeregea. Lakini pia madhara yake mengine ya pili ni kuwahi kumaliza mapema katika tendo. Unawahi kumaliza mapema katika tendo. Mara nyingi mtu aliyezoea kupiga punyeto huwahi kumaliza mapema pindi akiwa anafanya tendo la ndoa, na wakati mwingine uume hushindwa kusimama kwa mara ya pili na kujikuta anashindwa kurudia tendo ikiwa mwenzake bado hajaridhika na anahitaji kuendelea na kufanya tendo hilo. Sasa naomba nizungumzie athari nyingine za kupiga punyeto kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, unakuwa unajihisi uchovu wakati wote. Lakini jambo la pili, maumivu ya nyonga na mgongo wa chini. Unaweza ukawa unahisi maumivu sehemu hizo. Lakini pia mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kuna kusinyaa kwa nywele na nywele kunyonyoka. Kwa ukiona nywele zako zinanyonyoka, simaanishi kwamba umefanya kitendo hicho, isipokuwa inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya kufanya jambo hilo. Lakini pia jambo jingine ni pamoja na maumivu ya kende. Kingine ni maumivu ya kiuno. Sasa kuna faida nyingi sana ambazo utazipata endapo utaachana na tabia ya upigaji punyeto. Na hiyo napenda iwe sababu ya wewe msikilizaji wangu kuachana na hicho kitendo. Kuacha punyeto ama mtindo fulani wa maisha inahitaji utambuzi, uamue na pia uweze kujikontrol wewe mwenyewe, lakini pia inahitaji nguvu ya ndani yako kushinda vishawishi. Sasa zifuatazo ni njia ambazo utaanza kutekeleza ukiwa nyumbani kwako bila gharama yoyote, na zitaanza kupa matunda. Lazima uwe mwaminifu kufuata kile ninachokueleza, maana ni njia ambayo
imewasaidia vijana wengi. Jambo la kwanza ni vizuri ukapata muda mwingi wa kupumzika. Upate muda mwingi wa kupumzika. Baada ya shughuli za kawaida, hakikisha unapata muda wa kupumzika. Lala mapema ili uweze kuipa akili muda wa kuchambua na kutunza taarifa muhimu na kufuata zile zisizo za muhimu. Angalau masaa 8 kwa siku. Lakini pia hakikisha unalala mapema. Hapo ndipo utaongeza uwezo wa akili kuweza kupambana na hisia na mawazo mabaya. Lakini pia jambo jingine, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni matumizi ya mboga mboga na matunda kwa wingi. Watu wengine ili waweze kutumia matunda ni mpaka pale ambapo sisi madaktari tutakapokuwa tumewashauri. Lakini ni vizuri ukajizoeza kupata matunda bila hata kushauriwa na daktari. Ni kwamba utafiti wa kisayansi unaonyesha kwamba matumizi mazuri ya vyakula vya mboga mboga na matunda husaidia kuongeza uwezo binafsi wa kujisimamia juu ya tamaa na mihemuko mbalimbali. Lakini pia matumizi ya vyakula vilivyosindikwa, yani junk foods, ni chanzo cha kushindwa kujizuia, hasa kwenye swala zima hili la upigaji nyeto. Mpenzi msikilizaji wangu, endelea kufuatana mimi ili kwamba uweze kupata kila ambacho nimekuandalia. Sasa kwa matumizi ya mboga, ni jambo ambalo litakusaidia kuepuka safari hiyo na kuacha upigaji punyeto mara moja. Lakini jambo jingine, kumbuka kwamba kufanya mazoezi na ushughulishe mwili wako. Jizoeze kufanya mazoezi ili kwamba mwili wako uweze kuwa busy. Mazoezi yanasaidia mwili kutofikiria kufanya mambo machafu, kwa sababu mara nyingi unakuwa busy na akili inapokuwa inashughulishwa, basi uwezekano wa kuleta fikra mbaya, uwezekano huo unakuwa ni mdogo sana. Lakini jambo la nne ni kuangalia picha za ngono. Jiepushe sana kuangalia picha za ngono. Tafiti zinasema kwamba vijana wengi wenye umri wa kuanzia miaka 15 mpaka 30 ndio kundi kubwa sana lililoathirika kwa kutazama picha za ngono. Picha au video za ngono, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba huleta msukumo kwenye akili ili kuweza kujiridhisha, na hivyo upelekea watu kupiga punyeto ili kukata ile kiu ya tamaa zao za mwili. Sasa anza leo kwa kufuta picha za video zote za ngono kwenye simu yako, na ujiwekee mipaka kwamba hutazi download tena, hutazipakua tena. Kwa la msingi, futa video zako zote za ngono na picha zote ambazo zenye viashiria vinavyoweza kupelekea wewe kwenye kitendo hiki cha upigaji punyeto. Ukifanya hivyo, ni njia mojawapo ya kuepuka jambo hilo. Lakini pia inawezekana kwamba ukawa unahitaji dawa, kwamba tayari sasa umeshapatwa na matatizo. Kwa kutambua kuwa vijana wengi wameathirika na tatizo la upigaji punyeto, na wengine wakiwa wamekata tamaa kwa kushindwa kuwaridhisha wapenzi wao kitandani, basi sisi tumekuletea dawa ambayo ni nzuri zaidi. Kama kweli unahisi ya kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wanahitaji msaada wa haraka sana, kwa sababu tunapozungumzia swala la nguvu za kiume, maana yake ni kwamba tunazungumzia wewe kuwa baba harisi. Sasa kama unafikiri kwamba unahitaji msaada, ni vizuri ukawasiliana nami ili kwamba niweze kuelekeza. Kama unaweza kufika kliniki kwetu, kuna ufadhili ambao unatolewa, utaweza kupata tiba bure kabisa. Sio kwamba dawa hazipo, dawa zipo ambazo zinaweza kusaidia kuimarisha mishipa na misuri ya uume wako. Sasa kama utakuwa unahitaji msaada kutoka kwetu, utaweka maoni yako hapo chini na sisi tutakuja kuyafanyia kazi yale ambayo utakuwa umehitaji msaada. Jina langu
naitwa Dr. Tobias. Nikutakie uwe na wakati mwema, lakini naamini kwamba unakwenda sasa kubadilika baada ya kuwa umesikiliza somo hili. Asante sana.